Sekunde kubwa 120. Yo, 110 seconds, minute, oh mommy, baby, leo ni Tuesdays, right? Wao ndo ambao wananisogeza mpaka kwenye mitandao kwa kuangalia what's happening, what's trending. Moja kati ya story kubwa ambayo inaozungumzika toka jana, imetrending kuhusiana na ndoa ya Bill Gates kusambaratika. Wedelewa, huyu ni Bill na Melinda Gates wameachana baada ya miaka 27. Of course, imekuwa ni story kubwa sana. Sasa naomba leo nikupe tu baadhi ya history yao kidogo. Wawili hao walikutana miaka 1980 baada ya Melinda kujiunga na Microsoft. Wamesema hawaamini wanaweza kukua pamoja kama wenza, huku ikielezwa kwamba hivi karibuni zimekuwepo nyakati ambazo ndoa ya Bill na Melinda wenye watoto watatu ilikaribia kuvunjika. Bill Gates ni tajiri namba 4 kwa mujibu wa Forbes. Umeelewa, akiwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 124. Kwa pamoja yeye na Melinda wameweza kuzitengeneza kwa pamoja, lakini pia wanaendesha Bill and Melinda Gates Foundation. Taasisi yao hii ina wafanyakazi zaidi ya 1600 na inatumia dola takriban bilioni 5 kila mwaka kupambana na magonjwa ya kuambukiza, pia kuhamasisha chanjo kwa watoto. Mwaka 2019 Jeff Bezos, huyu ni mmiliki wa Amazon na mkewe Mackenzie Scott, na wenyewe walitengana na mke kujipatia hisa zenye thamani ya dola bilioni 36. Kwa saa hii tunaangalia Melinda naye atachukua hisa ya shilingi ngapi, na je, baada ya kuchukua, Bill Gates atabaki kwenye namba 4 kama tajiri mkubwa duniani? Let's wait and see. Kupitia 120 seconds nitaku update.